mkule akuku naye, asiyokula achana naye. Daftari la msanii ndio show bamkubwa. Tukiwa chini ya majengo ya The Smooth Touch. Tunafanya makambuzi. Pole pole tu. Tunachambua wasanii, tunachambua wachungaji, yani hapa ni mwanzo mwisho. Karibu katika show zetu ambazo tunazipiga kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Jumamosi tunazipiga mwendo wa saa 10 jioni. Jumapili mwendo wa saa 4 asubuhi. Karibu, ungama nami nikupeleke moja kwa moja hadi kwa msanii wetu wa siku. Winnie Lifted. Ponyeza. All right. Wow, watazamaji. Leo ni moto. Tena moto, moto, moto mbaya mbovu. Show daftari la usanii ambapo kila siku tunapekua, tunakarakanya, tunafunua paka kule ndani ili kwamba tuweze kuelewa je, msanii ni mtu ambaye anakaa namna gani. Mara nyingi huwa tudanganya. Msanii amevaa suti lakini kumbe kule nyuma kule mambo yanaharibika. Diposa show hii daftari la usanii naweza kupekua msanii liweze kumkagua, tuweze kumchunguza ndani na nje. Je, katika ulingo wa sanaa na katika maisha yake kama msanii ni vitu ambavyo vinaambatana? Ungana nami leo na kupeleka moja kwa moja hadi kwa msanii wetu wa leo ambaye ataweza kutuzungumzia zaidi na zaidi na aweze kutufunulia katika historia ya maisha yake na kwa nini akaamua kuingia katika usanii. Show zetu tunazifanya kila siku ya Jumamosi mwendo wa saa 10 jioni. Siku ya Jumapili tunazifanya mwendo wa saa 4 asubuhi. Kwa hivyo leo taomba tuweze kuzama pamoja, tuweze kuona je, msanii wetu wa leo ana yepi ya kutuambia. Karibu. Asante sana. Asante watazamaji wangu siku ya leo. Ningependa kuchukua muda huu kuwasiliana nawe. Lakini cha msingi wacha nikusalimu kwa sasa, mengi baadaye. Ujambo? Watazamaji umesikia sauti eh? Ndivyo ilivyo. Tegea hapo hapo. Tupa remote mbali. Sikiliza show mwanzo paka mwisho. Kwa kifupi tu, ningependa uweze kuambia wale watazamaji ukiwa nyumbani wanakuita nani? Na ukija katika ulingo wa sanaa wanakuita nani? Okay. Wacha nianze na jina la kinyumbani. Mimi naitwa Winnie Mutua. Winnie Mutua ama ukipenda sana jina napenda sana Mama Precious. Kuja upande mwingine, jina la kisanii utanipata kama vile Winnie Lifted. Winnie Lifted. Yes. Winnie Lifted. Alafu andika L-I-F-T-E-D. Lifted. Yes. Na mbono kamua kujita Winnie Lifted? Hakika, jina hili linambatana na tuseme tu hali yangu ya maisha. Kuna wakati nilikuwa chini kidogo, lakini kufikia sasa naona Mungu ameniinua. Actually, the name is corresponding to my daily life. Being lifted. Actually, I feel lifted in my life. Oh, umetolewa yes. Katika kiwango moja. Nikaenda kingine. Kwenda kingine. Asante sana. Winnie Lifted. Yes. Katika shughuli za maisha, tunaelewa kwamba kuna changamoto ama kuna ule utaratibu mtu anafanya. Hebu nataka kuambia watazamaji, asubuhi unapoamka, kitu cha kwanza kila ambacho unafanya nini? Asante. Cha msingi kabisa, ninapoamka, kitu cha kwanza ufumbua macho. Kwanza unafungua macho. Ndio. Ndio kuwe shua kama umeamka. Ndio. Haya. Mtazamaji nafikiri hilo ni jambo ambalo hata umeweza kuliona na kulisikia. Uwezi amka kama hujafungua macho. Kwa hivyo unapoamka, kitu cha kwanza winie ufungua macho kwanza. Alafu jaribu kwa nyosha mkono na mguu.
kisha baadaye aone vipi mambo yataenda. Eh, alafu all right. Ninapofumbua macho napiga magoti naomba mshukuru Mungu kwa ajili ya kumwezesha kuona siku nyingine mpya. Na kumomba aniongoze katika shughuli za siku. Kinachofuatia jiandaa za shughuli hapa na pale za kila siku. Oh, asante. Wewe hapa tumeweza kuona Winnie yeye huamka asubuhi anafungua macho. Lakini cha muhimu anachofanya ni kufanya nini? Kuweza kushukuru. Ile ni kutoa shukrani kwa sababu ameweza kuiona siku nyingine. Ambapo ni vizuri. Mmesikia ukisema unaitwa Madam Precious. Mama Precious. Oh, Precious. Jina nzuri pia. Yeah. Sasa Mama Precious. Yes. Kuna ile kitu ambao huwa anasema mara nyingi huwa msanii anapokuwa nyumbani na anapokuja huku nje inakuwa ni vitu viwili tofauti. Kweli kabisa. Je, yeah, wewe uko katika kile kiwango ama wewe kwa viwango vingine? Cha msingi ni kwamba nipo katika nyanja zote mbili. Niwapo katika uwanja huu na shughulika jinsi inipasavyo kushughulika. Kwa mfano nikuwa pale nyumbani na shughulika kama mama. Nikiingia katika usanii mimi nakuwa msanii. Winnie Lifted. Yes. Safari ya muziki huwa ni refu. Lakini hata katika urefu wake bado uko na mwanzo. Hebu naomba tu ambie watazamaji ulianza aje muziki? Paka ikafika mahali ukoona nikiitwa Winnie hapana, wacha niongeze jina lingine iniweke kwa game. Ulianza aje? Okay. Katika jinsi nilivyoanza muziki wangu, hakika muziki ni jambo ambalo nimeweza kuwa nalo tangia nikiwa pale shule ya upili. Nilikuwa katika kikosi cha wana CU Christian Union. Nikiwa pale nilikuwa naongoza kwaya. Nikaendelea hivyo nikawa natamani sana pia na siku moja niwe msanii. Katika wasanii wengi nina wasanii wale ambao umeweza kuwa kama kioo katika usanii wangu. Napenda jinsi wanavyonijenga. Wenda unajua Kenny Rogers? Na Dolly Parton. Na mwenzake. Kenny Rogers ule moja? Ndiyo. Yule wa country music? Kabisa. Na mwenzake yule pale Don Williams. Hawa wasanii wamekuwa kama kioo katika safari yangu ya usanii. Ya sasa I always admire to be like them and inspire the society just as they do or just as they did. Yeah. Kwa hivyo kama wewe una enzi sana kina Kenny Rogers na kina Don Williams, inamaanisha muziki yako ni hiyo mitindo ya kizamani zamani tu, ma country music. Hapo umepata. Sawa. Kabisa. Okay. Kwa kila jambo actually huwa kuna mtu huwa ako nyuma na sukuma. Jinsi ambavyo huwa anasikia kuna misemo inasema ukiona mwanaume ameng'ara kuna mwanamke nyuma ambaye ana amemweka vizuri. Kwa hivyo hata kwa muziki pia ni hivyo hivyo tu. Ya kwamba kuna mtu anayehusika kwa njia moja ama nyingine kuweza kusaidia muziki wako uweze kusonga ama kuweza kusaidia wewe kama msanii uweze kupanda kiwango kingine. Kwa hivyo Madam Winnie. Yes. So far umetoa ngoma ngapi? So far sita. Nimetoa moja. Ila nina kadhaa ambazo bado zipo jikoni. Kwa hivyo kuna ile moja ambayo iko tayari. Ndio. Safi. Msanii? Yes. Msanii Winnie. Hawa watazamaji hawa labda wangependa wakufuatilie wapate ile ngoma yako moja waweze kuisikiza, labda
vitu kama hivyo labda wewe unaona wanaweza kupata wapi na wapi. Okay, wacha nianze kwa ile platform ya urahisi sana, njia ya rununu. Unaweza nipata kwa nambari ifuatayo: 0725 061 573. Kwa lugha ya kimombo ni 0725 061 573. Piga hiyo namba, utanipata. Piga hiyo namba sasa tuone SMS hapa. Haya. What's up? What's up nipo? Pia utanipata na hiyo namba. Social media, that is Facebook na Instagram, naitwa Winnie Lifted. Winnie Lifted. Ukinitafuta katika hizo platform utapata kunifikia na nyimbo zangu utapata kuzipokea. Safi mtazamaji, usiondoke. Tulia tu hapo hapo, tunaweza kufanya kitu kidogo tu alafu tunarudi kwa game. Right. Welcome back to the game, eh? Hey, tunaambia show hapa ni moto. Ukipiga pasi inachoma. Karibu na makaa inachoma. Ukienda kwa steam inachoma zaidi. Show ni daftari la msanii. Mweza kuangalia, mweza kufuatilia. Tumeenda hatua baada nyingine, tumemjua msanii wetu hapa Winnie Lifted. Actually amezungumza mengi. Yeye anatuambia wale watu ambao wanamuinspire, wale wanaitwa role models. Kina Kenny Rogers, kina Don Williams. Hawa jamaa bang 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 magita huko, anapiga magita paka unasikia muziki imetoka huko mstuni na kuja town. Sasa Madam Winnie. Muziki kulingana na vile ambavyo umeipekua pekua na ukaipeleka peleka na role models wakakuinspire. Apart from hiyo muziki, ilianza juzi juzi. Kwa hivyo bado uko mchanga kwa game. Kweli. So siwezi sema kwamba ushaanza kula matunda ya muziki. Kweli bado. Sasa apart from music, ni kitu gani kingine ambayo unajishughulisha nao kimaisha ili kwamba uone kwamba pressure asilali njaa? Kweli. Kwa hakika kando na muziki nina kazi nyingine ambayo nafanya. Muziki naichukulia kama side hustle. Kazi ile mimi ninayofanya, mimi ni health worker, nafanya katika hospitali. Kitengo cha health recording. Okay. Yeah. Asante. Kwa hivyo bado una ni tabibu. Ama health worker nini mtazamaji? Ni tabibu ama ni wale watu ambao ni watu usafi? Sawa. Asante. Tumefika mahali ambapo ni kumoto. Maraki labda mtazamaji angependa asikie huyu Madam Winnie huyu. Tunamwona tu kwa hewa tu. Na tunamsikia. Na tutamfuatafuata, lakini kabla tumfuate si atupatie kionjo. Taomba kwamba DJ wetu pale aweze kuwekea kibao kimoja ili kwamba tuweze kusikia. Hivyo DJ, kazi kwako. Oh,
we. Kumbe ni kumoto hivi. We. All the pain of loving you. Yes. Hicho ndicho kibao ambacho madamu ini ametoa. Nafikiri ni cover hiyo. Ni cover nani? Dolly Parton. Dolly Parton. Yeah. Wini amechukua, ake daftria mambo yake. Ndio maana nakwambia tuko hapa kupekua, kufanya kitu inaitwa daftari la msanii. Yaani amepekua kurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Akaona ule kurasa wa mwisho ule, itakuwa vizuri aweze ku alifanya chake cha ziada. Na ni vile ambavyo umeweza kusikia. Mtazamaji. Naomba kitu moja. Enda pale kwa akaunti yako ya YouTube. Andika tu Wini Lifted. Bonyeza tu hapo tu, hapo mahali kumeandikwa subscribe, gonga like, comment. Manake hicho kibao niamini kwamba muda si mrefu kitaweza kuingia katika anga. Na huyo Dolly Parton huyu ataweza ukiona, ataona kweli we kuna Wakenya kule wamekuwa lifted na muziki yake. Ya, sasa Madam Winnie, nashukuru kwamba umeweza kutembelea studio zetu. Asante. Na kwamba tumeweza kufanya watu, tumeweza kupekua, tukaona kwamba uko katika kiwango kile ambacho wasanii wanafaa kuwa. Labda ningekupa dakika mbili tatu. Kuna mafansi wako pale wanakutazama. Unajua kuna wengine wakisio umewataja wanasikia hapo wenyewe. Nakumbukwa vinoma. Nakupa nafasi. Asante. Wacha nianze na wewe, mtazamaji wangu, kwa kusalimu wewe na kukushukuru kwa ajili ya kuchukua wakati wako kufuatilia hiki kipindi cha Daftari la Msanii. Pokea salamu nyingi kwa pale nyumbani kwako ama pale popote ulipo ambapo unatutazama. Ningependa kuwasalimia mafans wangu wote wa Facebook, Instagram na pia YouTube. Mungu awabariki sana. Subscribe to my channel. We shall get to get in touch much and deeper with you. Thank you. Pengine msalimu dadangu Winnie Winnie akiwa pale at the river, pokea salamu nyingi. Na pia ni msalimu Robert akiwa Mombasa. God bless you for your continual support. Thank you all. I love you all. Asante. Yaani wewe umekumbuka wili tu. Haya. Mtazamaji. Kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Na mimi nashukuru maana umeweza kutufuatilia tangia nukta ya kwanza mpaka sekunde ile ambayo tumeweza kufika tamati. Nacho kuomba ni kwamba ingia katika account ya msanii wetu. Ingia pale ndani, Winnie Lifted ndio account yake. Subscribe. Kusubscribe ni free. Enda pale mahali kumewekwa like. Finya hiyo like. Ingia pale kwa comment. Mkomentie tu kidogo tu. Alafu usisahau kuna ile kusambaza, mnaita kushare. Sambazia wenzako mabei. Nafikiri kufanya vile utakuwa umesaidia msanii, utakuwa umemuinua, maanake pia yeye anahitaji kutoka kiwango kile cha chini aweze kusonga kiwango kingine. Tukirudi kwako studio, mimi nimekuwa presenter wako Sades PK nikisema shukran. Tukutane tena siku ya Jumamosi mwendo wa saa 10 jioni, Jumapili mwendo wa saa 4 asubuhi. Mungu akubariki tunapomaliziwa na kile kibao cha All the Pain chake Madam Winnie Lifted. Thank you.
Production.